Katika maisha sifanyi mambo mengi sana, nafanya mambo mawili. La kwanza najifunza. La pili nafundisha na kuelezea yale niliyojifunza. Na hapa ndugu Mswahili niko katika nchi ya Uganda. Kando kando ya ziwa Victoria kama unavyoona. Na hii ni Entebbe. Mwana mtembea kule huwakaribia wazee wa kale. Na katika kutembea ndipo tunajifunza, tunangamua, tunapata kuzifahamu siri. Mandhari marizawa ya kupendeza. Uganda ni nchi inayovutia. Nchi iliyo katika ikweta inapata mvua za kutosha karibuni mwaka mzima. Nakumbuka nilipotoka shamba miaka ya zamani naingia Arusha kwa mara ya kwanza, macho yangu kustaajabia maghorofa ya Arusha, nasema Hamadi, nimeivumbua Arusha. Fikra yangu inapaa kutoka mwana kijiji kuwa mwananchi. Nikaelezwa, wacha kushangaa mwana mdogo, yako maghorofa marefu kuliko haya ya Arusha. Ndiposa nikangoja Kikonzo, nikasubiri sana, nikaingia Dar es Salaam kwa kudre za Mwenyezi Mungu. Nikashangaa Dar es Salaam. Fikra yangu inazidi kupanuka kutoka kuwa mwana kijiji paka kuwa mwananchi. Mwananchi wa ndani ya nchi fulani ya Afrika. Na kwa kudra za Jalia nikangoja Kikonzo nione maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mwaka huu Hamadi naingia pale Washington DC. Mikono yangu mifukoni namna hii natembea pale Amerikani. Na kwenda New York City. Na kwenda Ashburn, Virginia. Natoka pale naingia Richmond. Natoka pale na kwenda Syracuse, New York. Natoka pale na kwenda New Amphia, New Jersey. Napita pale katikati. Nasema akia nani tena, naona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hamadi hivi kaingia Ulaya pale. Fikra yangu inahama kutoka kwenye fikra ya mwananchi inakuwa ni fikra ya mja chochole wa ulimwengu ambaye anaweza pia naye kushiriki katika mustakabali wa dunia. Naingia pale Europe, nipata kusoma mambo ya Berlin, Ujerumani, Wajerumani mkono wao ulikuwa imara, ukatutawala sisi wa Tanganyika, ukatawala Afrika. Naingia pale, naona pahala ambapo scramble for and partition of Africa ilitokea pale Berlin Conference. Meona kwa macho yangu hivi. Nanyanyua mikono yangu na mwambia, Mwenyezi Mungu jalia, shukran. Shukran Tumbitumbi, shukran Jazila, shukran Belele kwa kunipa ruhusa na abra fursa ya kuona maajabu ya ulimwengu. Sasa hapa nko Uganda, naendelea kujifunza kutoka katika dunia. Nimekoma kufikiri kama mwana kijiji, nimekoma kufikiri kama mwananchi, nafikiri kama raia wa dunia. Nafikiri kama raia wa dunia na nafikiri zaidi kama raia wa mbinguni vile vile. Kila pahala nikienda nasema hapa ni sehemu ya baba yangu Mwenyezi Mungu jalia. Nakutana na watu nasema hata hao wameumba na Mwenyezi Mungu kama mimi. Hamna haja ya kutahayari. Mtume Paulo anamwambia mwanafunzi wako Timotheo, jitahidi kujionesha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, mfanyakazi usiye na haja ya kutahayari. Na kwenda hivi Amerikani pale na kwenda Ulaya hivi Berlin, na roho yangu chenyewe nimekikaza, kuna kuogopa. Kwa sababu tuko dunia Mwenyezi Mungu hii. Dunia Mwenyezi Mungu. Imani, dua na sala ni kama sambo ya kutuwezesha kuingia katika mji wa neema, mji wa neema zaidi. Wewe ni mwanafunzi chuo kikuu, sikate tamaa. Ama ni mama mboga sokoni, sikate tamaa. Ama ni boda boda, sikate tamaa. Mwanazuoni chuo kikuu, sikate tamaa. Endelea kupiga mboze na mize. Endelea kutia jitihada ya mkini ukapiga mboze na mize kwa teo moja. Kumbuka msemo wa Swahili, mwenye kijungu mekoni haachi kupiapia. Kiwa na jambo lako situlie pako melitimiliza. Kwa yote katika yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu jalia. Wabadu wakatabahu fakira na yuka huku ni kuweseka kuendo wazimu. Naam.